Hamjambo, tumerejea na taarifa zaidi. Aliyekuwa gavana wa UDA kaunti ya Kiambu, gavana Ferdinand WAITITU, leo hii hatimaye kesi ambayo imekuwa ikimkumba kwa muda mrefu imeweza kufutiliwa mbali. Hata hivyo, hapo awali aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand WAITITU aliweza kushtakiwa kwa madai ya ufisadi na hatimaye akaweza kutolewa katika kiti chake cha ugavana na kuweza kufikishwa mahakamani. Lakini afueni siku ya leo, Ferdinand WAITITU kesi yake imeweza kufutiliwa mbali kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Nikiweza kurejelea taarifa ambazo ziliweza kuchapishwa na Capital FM, ziliweza kusema hivi: Court drops case against procurement team in the shillings 588 million graft suit alongside Governor WAITITU for lack of evidence. Hata hivyo, hapo awali nimeweza kukuelezea kwa Kiambu gavana huyu Ferdinand WAITITU aliweza kulazimika kujiuzulu katika kiti chake cha ugavana kwa sababu ya kesi hiyo ya ufisadi ambayo iliweza kumkumba. Hata hivyo, mapema siku ya leo tuliona kuwa MP wa Azimio John Waluke aliweza kufunguliwa mashtaka na hatimaye mashtaka hayo yakaweza kutolewa uamuzi siku ya leo na mahakama ya Kenya, ikiweza kumtolea faini ya shilingi bilioni moja au aweze kusave kifungo cha miaka 67 gerezani. Hata hivyo, hili liliweza kuibua hisia miongoni mwa Wakenya. Hii inamaanisha kuwa kwa sasa Ferdinand WAITITU ameweza kuwa mtu huru na hatimaye kesi hiyo yake ambayo imekuwa ikimkumba kwa muda mrefu imeweza kufutiliwa mbali. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, au je wewe raia wa Kenya, una lipi la kusema kulingana na taarifa hizi? Ningependa kukuachia uwanja huo comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.